kutishwa. Mararati, Mararati, Mararati nasema ni rais wetu wa Kenya. Hatutambui William Ruto. Hatutambui William Ruto. Huyo ni mwizi, anafaa kufa. Mwizi, mwizi, mwizi. Kendeke atu mwizi, kasaku atu mwizi. Wachati kutuambia mulima, ni unjiga. Sisi ni wa Kenya. Sisi ni wa Kenya. Mwurara ratosha. Sisi mamia taifa lote la Kenya. Kenya ni home. Kwa 47 kaute. Kenya ni home. Kenya ni mbani. Kenya ni home. Hatu wa wapi. Hatu wa wapi. Polisi ya watashika watu bure kwa Kenya. Tukiendelea kuangalia tu. Wakishika mtu tunawafuata. Wenye walifuata Mwurara jana na gari ya santeni. Na leo tuko hapa kotini tunahakikisha kuwa ataachiliwa. Na akiachiliwa tunaingia na ye town. Hatujamaliza kazi. Bwana wakwenda kushika. We must reject ship. Alafu niulize swali jameni. Tukisha ongea hii maneno. Washike wanaume wetu. Wawatie chuma cha matako. Is it justice? Shame on you. Muwatie chuma cha matako. My goodness. Nini mnaendelea nini? Hika ni mkosa wana imatako brade. Wanaenda kushika mwanaume. Wamutie matako. Wana matako brade. Na kipo hapa. Hawana umu za kiume. Mwana mnaenda kutie wanaume matako. Mutu kome. Mwurara. Free Mwurara. Tuendelee busu wa Urusi wenye mlifanya matako. Bado tuko na nyinyi. Tunatoka na Mwurara. Tuna tukulike Bruce. Unakulaje mtu matako je amekwambia ukweli? Na si hapa. Na si hapa peke yake. Tunazunguka hapa peke yake. Tutazunguka kila mahali. Kila kona, kila wadi ya kona. Kila wadi ya kona. Waizi, mwanze kuhama Kenya. Hata sisi mambo yetu ni matatu. Tutaogopa Mungu, tuogopa mzazi, na tuheshimu bibi ya mtu. Hiyo hata, atutujasuna waizi.